Fungua hiyo kamera, nimesahau kumuuliza swali. Fungua. Nimefungua. Umefungua? Eh. Wewe mwendazimu waweza kuja. Njoo. Mwendazimu nani? Njoo jamani, acha kiburi. Kiburi nauna pesa wewe, msenge nini. Njoo mbio mbio. Na wewe upige picha vizuri. Nipate tena umedelete. Naweza kata mambata wewe. Tuna portrait huyu. Tulia. Bado shit na portrait. Wewe mgeni keti. Mimi siangalika shit na portrait. Tulia bwana, acha kiburi. Niongeze laki zangu. Acha kiburi mdosi, tulia. Niongeze laki zangu. Nitakuongeza, tulia. Ah basi, namba ndio hii. Account number. Tu tulie, usimame hapa nikupiga interview jamani. Wajua umeniomba sana kwa kwenye platform yangu. Na kupatia platform na wajifanya hapa kiburi. Kiburi cha nini? Platform gani? Kama isinge kuwepo basi ungehoji platform. Uko sawa? Kila kitu iko sawa? 3, 2. Mbona unasema 3, 2, 1 action? Sinisha mwambia asifanye hivyo mbele yangu mimi. Anikasirisha moyo, anichovya moyo. Jamani, wacha kunitumbia mate ya. Jamani. Mate yangu wanadada wahitaji sana. Tumerudi kwenye interview. 3, 2. Mbona unasema 3, 2, 1 action? Huyu mimi ndamlatua makofi huyu jamani. Una kameramani mwingine? Ni huyu tu? Ah, mimi walikatia huyu. Ah. Utongeza mihera wewe. Nipatie mapeni zangu pale. Yasemekana kuwa kule Bungoma. Yaani kwa mmetokea Bungoma, mimi natokea mtu hapa mimi. Mtu hapa ipi? Sio ulisema kwenye Bungoma? Kwetu Bungoma ila mimi ni mkazi wa mtu hapa. Yasemekana kuwa kule Bungoma wewe mwizi wa kuku. Kweli uongo? Uongo. Kwa nini? Kwa sababu mimi hiyo ni uongo. Na wewe umeshuhudia kitu chochote mimi nikiba kuku au kuiba? Haya basi, sasa mbona wasema mimi naiba kuku? Wasema kuwa maongezi yako na maongezi ya jamaa mmoja ambaye ajiita muuzaji wa kuku almaarufu Hasara ni sehemu ya maanisha waongo. Ukweli urango? Propaganda. Ya semekana kuwa wewe kuanzia juu paka chini maji huyaoni, ya kwamba za ndani haubadilishi, na hiyo ndio sababu relationship zako zote zimevunjika. Kiukweli hapo ni ukweli na msamsa, uongo nusu nusu. Ukweli wapi, uongo wapi? Ukweli kuwa maji nayo siyaoni, kwa sababu sasa hivi nakuona wewe na simu yako hivi siyaoni maji sasa hivi, na ila wanawake nao bado nawaona, ila vya ndani vile ambavyo wasema. Maybe sasa wewe bibi yako kakunongonezea uongo. Kakunongonezea uongo wewe. Utakati hapo. Usikati chochote, usifanye chochote na ile video. Acha ilivyo. Interview ni yangu. Show ni yangu. Show ni yangu. Unaoji nani? Show ni yangu. Unaoji show? Tusikasirishane kati hiyo kitu. Tusikasirishane. Naweza kunyorosha mie. Hii utakati, hii behind the scenes, hii utakati. Ndugu yangu, tulielewana bei. Nakuja naongea kusanje kikosti, pale wafanyaje. Sasa wewe unaharibu biashara yetu. Ndio biashara ndugu yangu. Mimi si tuko katika biashara hizi, tunaongea hapa, unaanza kusema maneno ya uhuru kwa bibi yangu. Nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo kule bibi yangu. Tulia. Sawa, endelea. Sasa ni mambo gani unaanza? Unaanza kusema unakula. Mimi unachotu vizuri mimi nimekuja hapa nimekuza accent. Hivi ni voice accent ndugu yangu. Hichi tu nimehaya. Alafu unaanza kubaba. Unacho mehaya. Lakini sasa unipeleke polepole bwana. Tulia, mtu anakuwa anakutia. Simama hapa tuendelee na hiyo. Polepole hii shati unaanza kukutia sasa hivi. Wewe endelea, ulikuwa umekata. Hiyo kitu ni pia. Ngoja ulikuwa umekata. Pia indezini hiyo. Jaribu kwa vitu utachuchu chuchu. Unachuchu hapa kuna uchezo. Sio fit. Ule. Wewe na relax. Unapata ni pesa tata. Tulia ni relax. Unatulia ni relax. Tulia ni relax. Sawa sawa mswahili. Sangalia paka yangu ya kwanza. Niambie Mombasa, niambie pwani, nipatie machina accent route, nipatie pwani, Zanzibar yote. Zanzibar. Wali. Biryani. Kayole. Matafu. Mtu hapa. Hivyo basi accent ndio hiyo ya rudi. Sasa mtu hapa mimi ndio ule sasa basi. Tuendelee penye tulikuwa tumeachia. Tulikuwa tumefika wapi? 3, 2. Poleni kwa interview hiyo, kwa itirafu hiyo ya stima. Hey. Ila wacha tuendelee na interview yetu. Hey. Niulize swali. Yasemekana kuwa wewe ni mzee ambaye una miaka mingi sana, ila umri wako wadanganya, una umri wa miaka 16. Ila ukweli una miaka 43. Ukweli urongo? Ukweli nusu, uongo kamili. Ukweli wapi, urongo wapi? Nimesema uongo kamili. Kamili na maisha nini? Fuli. Kamili ni fuli. Ni uongo. Na Mimi mzee, mimi nimekula chumvi mimi. Na Na ya mwisho. Uliza. Ile ya mwisho. Uliza. Yasemekana kuwa nyanya yako hivi sasa yuko hospitali, yohitaji milioni 2 kwa sababu alimeza wembe.
na amekosa kupata pesa ya kufanyia operation. Ila wewe wajifanya tajiri huko na kunulia wasichana pombe huko Mirema. Ukweli urongo. Kukukosoa ndugu yangu. Ah. Sijifanyi mimi ni tajiri. Ah. Ila ile umesema milioni 2 ama laki 2? Milioni 2. Ah. Milioni 2 ni za Kiuganda. Ah. Olewa currency ya Uganda imeshuka. Ah. Kuja Kenya ni 1500 ndugu yangu. 1500. 1500 mimi nishaklia bili. Oh. Nishatuma nishafanya mambo. Hivyo huo wembe utatolewa kwenye tumbo. Hakumeza wembe ila. Alifanya nini? Alimeza wembe. Ona. Si wembe. Ni yule aliyekuwa ameliwa pia na punda nilisikia hivyo. Ni punda ilinyonya tu kidole kidogo, haikunyonya sana. Na. Mm. Haya sawa sawa waweza enda. Sasa umaliza enda vya mtu mtaniita. Waweza enda nimemaliza. Aya basi maliza. Waweza toka. Sumaliza mimi nitaka umalize nikiwa hapa. Chakula. Wana interview ni yangu ama ni yako? Kati. Jamani sema nini? Asanteni sana kwa kusikia interview yetu, tupatane episode next. Next time usifanye mchinga kama hii. Tutaita wachapa. Au jamaa unachambia. Fanya aje. Fanya aje. Na kuranga press up 5 ndio ni deal na mtu. Acha nichape 3 nitumalizie na 2. Alafu tutili na hii jamaa. Tutoe shati. Tutoe shati. Sasa mimi na